Naam, barabara kabisa mpenzi mteule wa makala haya. Kutakuwa na mchuano mmoja hii leo, ambapo kuna mchuano mmoja hii leo katika kaunti ya Kisumu kati ya Chemel Sugar na mabingwa watetezi wa ligi ya Sport Pesa Gor Mahia waliosuasua katika michuano ya klabu bingwa barani. Mchuano huo kwa sasa unaendelea katika uwanja huo wa Moi Kisumu, na hadi sasa naambiwa ni Suluhu bin Suluhu hakuna yote yule ambaye ameona lango. Mchuano huo ni kati ya Chemel Sugar na miwa wale wa Chemel na mabingwa watetezi wa ligi ya humu nchini Gor Mahia. Hadi sasa wameenda mapumzikoni, lakini hakuna yote ambaye amecheka na wavu hadi sasa. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni habari ambazo tutazidi kuzipigia pondo pindi tutakavyoendelea na habari zetu za michezo papa hapa. Kwingineko ni kwamba kamati kuu ya wanachama wa shirikisho la soka nchini FKF wanakutana hii leo katika afisi kuu za shirikisho hilo maeneo ya Kasarani katika afisi zao za Goal Project. Nick Mwendo alitaa tamu za uongozi baada ya kumrithi Sam Nyamoya katika wadhifa huo, na hivi sasa basi najiunga na mwanahabari mwenza Gilbert Wandera. Gilbert Wandera, sijui kama unanipata? Nakupata vizuri sana hasa, naendelea. Je, kikao kinaendelea? Mambo vipi? Kikao kimesha bado kinaendelea? Kikao bado kinaendelea, kuna mambo mengi sana, kuna agenda karibu 10. Kwa hivyo mkutano labda utaisha dakika zingine 30 hivi, lakini wana mambo mengi sana. Katika pita zako lazima ulizungumza na baadhi tu, yani wanakamati wa kugusia, je, ni yapi ambao wanatilia maanani katika kikao hicho? Maana ni kikao cha kwanza cha wanakamati ama wale NEC members wa shirikisho la soka. Je, ni yapi ambao wanatilia maanani hii leo katika kikao? Niliweza kuongea na mwenyekiti bwana Nick Mwendo walipokuwa katika break, akaniambia kwamba mambo muhimu wanaongelea ni kuhusu ligi. Unajua kwamba ligi ya KPL imeanza, lakini washikadau wanauliza hizi ligi zingine za chini zitaanza lini. Kwa hivyo hilo ndio jambo kubwa zaidi lakini wamekubaliana kwamba ligi zote za chini zitaanza mwezi ujao. Alafu wanakubaliana kwamba hiyo ligi ya chini itaitwa jina gani. So alafu jambo lingine la pili ambao wanaangalia ni kwamba wanaangalia katika ile secretariat, wanataka kufanya mabadiliko. Kwa hivyo wanajadiliana wajue ni nani atawekwa wapi, alafu nani atatoka, alafu kisha wanaangalia mambo jambo la wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale katika shirikisho. Unajua kwamba mwenyekiti ameweza kukutana na wafanyakazi jana siku nzima. Wandera, kukatiza kidogo, manake wafanyakazi hawa takriban 22 hawajalipwa mishahara yao. Hawajalipwa mishahara mikataba. Lakini mwenyekiti alikubali kwamba kuanzia wiki ijayo watalipwa. Naam. Kisha wakishalipwa wataangalia kandarasi zao. Na wale ambao wanahitajika watabaki, wale ambao hawahitajiki watalipwa na kuambiwa waende. So hivyo ndo hilo pia ni jambo ambao wanajadiliana hivi sasa. Naam. Je, ni wajumbe gani ama wanakamati gani ambao wanahudhuria kikao hicho cha leo? Ni wale wote ambao walichaguliwa wiki iliyopita. Ni wanachama 10 ambao wako katika ile NEC ambao ndio kile kamati kubwa zaidi katika shirikisho la kandanda nchini. Kuna wanachama kutoka kutoka Eastern, kuna wanachama kutoka Nairobi, Coast, Western, wote ambao walichaguliwa wiki iliyopita ndio wako katika mkutano huo. Kuna uchaguzi ule wa shirikisho la soka duniani FIFA ambao utaandaliwa mwezi huu tarehe 26 hivi. Sijui kama pengine pia ni mada kwamba nani ambaye Kenya itampigia nani kura katika uchaguzi ambao utaandaliwa Zurich, ama si mada ya leo? Hiyo sio mada ya leo, lakini mwenyekiti ameuliza hilo swali karibu mara 5. Lakini anasema kwamba yeye akiwa anaenda atawaambia wa Kenya kwamba atapigia nani. Lakini mimi najua kwamba kuna watu wamemuongelesha kwamba hawapigie kura. So sijui ameamua ni nani, lakini tutajua kabla hajaenda. Na kikao kinafika tamati yake saa ngapi hivi? Nimeambiwa kwamba saa 12 hivi ndio kitaisha. Naam, barabara kabisa. Lakini kuna uwiano, hakuna rangos, wajua hata mivutano hapo pale. No. Kuna kabisa. Wanasema kwa kauli moja, sio?
ni mwamko mpya sasa. Mwisho kabisa, Gilbert Wandera, kabla ya kuondoka, je, shirikisho limekuwa na makao yake makuu pale katika uwanja ule ama kidimbu kile cha Nyayo, je watagura waelekee katika ofisi zao zile za Gold Project ama mambo yatakuwa vipi, ama itakuwa katika ofisi za Nick Mwendwa? Ndio, kwa maana wamekutana hapa leo, hiyo ni kuonyesha kwamba wanataka kuja hapa. Kwa hivyo na mimi vile najua ni kwamba maybe mwezi mmoja ujao kila mtu atakuja hapa hivi, kwa maana hapa kuna ofisi kubwa, hakuna kufinyana, na ujue kwamba hii ofisi imejengwa na fedha nyingi sana kutoka FIFA, na FIFA wamekuwa wakisema kwamba anataka shirikisho lije hapa katika Gold Project. So mimi naona kukutana hapa ilikuwa ni ishara kutoka kwa Nick kwamba ako tayari kuja hapa vile FIFA wanataka. Kila laheri, watakia kila laheri, na tusubiri basi mwendo wa saa 12 tujue ni yapi ambayo yamejiri. Lakini kutoka kwangu waambie hapa kazi tu, hapa kazi tu, au sio? Naam, ni mwanahabari mwenza huyo Gilbert Wandera ambaye amekita kambi katika ofisi kuu za shirikisho la soka nchini FKF kule katika eneo la Kasarani, Gold Project, kutathmini uwezekano wa kuunda kamati za kuendesha shughuli za soka nchini. Kando na hayo ni kwamba kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Bobby Williamson anadai shirikisho la soka nchini FKF shilingi milioni 30. Mwenyekiti mpya wa shirikisho hili Nick Mwendo alionekana kukerwa sana na kiwango hiki kikubwa, huku akisema kwamba serikali itabidi jitokeze kimasomaso angalau kusaidia shirikisho kulipa deni hili. Kwa sababu ni kweli Bobby Williamson anatudai milioni 30, lakini kuna garantii kutoka kwa government, nimearifiwa leo na president. Kwa hivyo kuna mambo mengi, vile unavyojua wafanyikazi pia hawakulipwa miezi 7. So kuna mambo mengi tutakuwa na summary ikifika Ijumaa ya haya masuala, ndio muweze kuyajua, tuyaweke wazi, ndio tuyaongelele, tuweke hiyo chapter nyuma. Tumeongea na sponsors, wako tayari. Naam, barabara kabisa mpenzi mteule. Hii leo kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tutilia pondo mchezo huu wa unyanyuaji uzani. Tunavipusa wawili, tutueleza ni kwa nini wakajitosa katika mchezo huu, manake kuna michezo mingi, kuna raga, kuna magongo, kuna vikapu ambao tuliandaa jana. Je, kwa nini wakajitosa katika mchezo huu? Katika mitandao basi ya kijamii nimekuuliza mpenzi mteule, mchezo huu wa unyanyuaji uzani ama weightlifting uko vipi nchini? Je, umetiliwa maanani mchezo huu wa unyanyuaji uzani ama weightlifting katika lugha ile nisiyoifahamu sana? Mchezo huu uko vipi nchini na je umetiliwa maanani? Sema nami at Hassan Juma, hashtag ama alama reli ni zilizala viwanjani. Sema nami na nitazidi kupitia rafa zenu basi pindi nitakavyo nafasika papa hapa studioni, manake naanza kuziona na kama jamaa Steve Mtu anasema sijatulia maanani sana, mimi nikienda gym niko tu sawa, yani anajiona ni kwamba yeye akusema. Pindi mtazamaji endelea kutuma jumbe zako na nitapitia jumbe hizi pindi nitakavyonafasika papo hapa studio. Nikumbuka tu kwamba studio ni siko peke yangu bali na wageni. Umesema mcheza mchezo kama kwa mwaka mmoja, chini ya mwaka mmoja. Chini ya mwaka mmoja. Chini ya mwaka mmoja. Mko katika timu ya taifa ama? Ndio, tuko kwenye timu. Ama bado mnabisha? Tuko timu ya taifa, ndio. Timu ya taifa iko vipi? Timu ya taifa naweza sema iko sawa. Watu wenye wakopo wako na nguvu sana, so iko sawa. Timu ya wanaolimpiki maalum imeendelea na mazoezi yake katika uga wa Nyayo, huku wakijiandaa kwa michuano ya kufuzu kwa olimpiki kati ya tarehe 3 hadi 12 mwezi Machi huko Dubai. Hata hivyo, changamoto kubwa ni ukosefu wa fedha. Baada ya kukamilika kwa mchujo wa kitaifa kwa wanaspoti wanaoishi na ulemavu wikendi iliyopita, wachezaji 43 ambao kwao kulemaa sio kikwazo kwa ndoto yao ya kung'aa kisporti walichaguliwa na watakuwa wakiwakilisha Kenya katika michezo tofauti uwanjani kwenye michuano ya kufuzu kwa olimpiki. Wachezaji hao wanajiandaa kwa michuano ya kufuzu kwa olimpiki kwa wachezaji wanaoishi na ulemavu kule Dubai kabla ya kusafiri kwenda Tunisia. Olympic tunaenda, na ndio maana tuko hapa ili tuweze kwenda qualifying, ndio tuweze kuwakilisha nchi bila wasiwasi. They are looking forward because being young, they are enthusiastic. They haven't had that exposure.
So they are hoping that they can do it for Team Kenya and any other person with a disability looking at them. Kwaweza pata wafadhili wa kujenga tu kwa hizi games zetu mapema, tuwe tunatwin kila siku, yani kuwe kama hii ni kazi. At least tunasafanya kitu. Kano na kibarua kwa wachezaji wa urushaji mkuki ikiwemo Anu Washuka, Sylvia Liero na Isilia Wangeshi, kikosi cha Kenya kinazidi kujizatiti. Ni akui ikiwa ni kumakinisha ustadi wao, hii ikiwa ni kando na changamoto zinazozidi kuandama. Ni katika hali ya kujitolea ndiposa mibabe hawa wanazidi kujikakamua, wakiwa na matumaini makuu ya kuwakilisha Kenya. Sisi Kenya tunaomba people with disability, wale wako na moyo wa huruma waweze kuingia ndani ili waweze kutusaidia. Ina trade down, tungekuwa by the tuko mbali sana, kaa tungekuwa tunapata mtu anatupatia fare. Kwa sababu hata sisi tuna uwezo wa kufanya nchi yetu iwe na sifa sababu yetu, kwa sababu tunaweza. Kikosi cha kwanza kitasafiri kwenye mchujo wa kwanza kati ya tarehe 3 na tarehe 12 mwezi wa 3 kule Dubai, na matumaini yao ni angalau washikadau zaidi watajitokeza na kuwafadhili. Moses Wahesi, KTN Michezo. Naam, barabara kabisa. Ni kikosi hicho cha Olimpiki maalum ambacho kinajiandaa kwa michuano ile mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki ambayo itaandaliwa baada tu ya mashindano ya Olimpiki kule Rio de Janeiro nchini Brazil. Kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba leo tutatilia pondo mchezo huu wa unyanyuaji uzani. Basi studioni tunaye Esther Njue. Huyu ni Okoth, eh? Okoth. Okoth. Ndio. Yeah. Na Ndenga Odinga, karibuni sana. Asante. Na tukitu waze nae Wini, mchezo huu wa unyanyuaji uzani wa weightlifting ulianza lini? Usema ulianza mwaka, ni nini asa kilichopatia shinikizo ilitoka api? Shinikizo langu ilitokana kwa CrossFit. Sijiko unajua mchezo unaitwa CrossFit? Ebu, ni mpya Kenya. Majina kizungu ndio yanapiga chenga sasa hivi. Sasa sijui kuifafanua na Kiingereza. Inaitwa CrossFit. Sasa CrossFit iko na Olympic weightlifting na iko na gymnastics. Sasa nilianza weightlifting kwenye CrossFit sasa. CrossFit ndio ilifanya nikajua kuna mchezo unaitwa weightlifting. Sasa ukaacha CrossFit ukaenda? Hapana, unachanganya zote pamoja. So huku mimi ni athlete wa weightlifting, huku mimi ni athlete wa CrossFit. Sasa zinapelekana pamoja. Pia wewe umechanganya, umetoka CrossFit ama umetoka athletics? Mimi nimetoka rugby. Umetoka raga? Yes. Kwa nini ukatoka raga? Raga, manake nilitaka. Manake hile timu ya taifa ama? Yes, timu ya taifa. Ijiandaa kwa mshindano. Haini mwono ulicheka, wajio ulifresha sana. Nacheka kwa sababu timu ya raga, mitulio manani sana. Ano, mitulio manani? Naam. Mitulio manani? Ni kweli. Ikilinganishwa na timu ya wasichana ya mchezo huu wa unyanyuaji uzani. Yaenda na bishahodi kuelekea Rio de Janeiro kwa mashindano ya Olimpiki. Sijui kwa nini ukatoka huko. Nilitaka kucheza mchezo wa mtu binafsi badala ya kucheza mchezo wa watu wengi. Kwa nini? Team sport. Nilitamani nicheze mchezo wangu kama mimi peke yangu, mimi kivyangu kitu nafanya. Hiyo ndio motisha ilinitoa hapo ikanipeleka weightlifting. Mchezo huu ukoje hapa nchini? Mchezo huko, naweza sema huko 60%. Kwa sababu kitu ya kwanza, wahisani hatuna. Wametutenga kidogo, lakini tunaomba warudi. Na tunajitahidi na tunajua tutapeleka huu mchezo mahali. Na tutainua bendera ya Kenya vizuri sana. Maana tunapenda huu mchezo. Tunapenda spoti. Juu ni vigumu upate mwanamke anafanya spoti ya namna hiyo. Lakini juu ya ule upendo na ile tamaa ya kucheza ndio imetupeleka mahali pale. Ndio mchezo huu hapa nchini haujasikika sana. Haujatiliwa maanani kweli. Nafikiri changamoto kubwa ni pengine kama ushawahi kaa mitaani sana utaona kwamba ni mchezo ambao umekuwa ukifanywa lakini na watu wachache. Ni mchezo unaopendelewa lakini nafikiri katika mfumo huu mpya serikalini, mfumo ugatuzi, niseme serikali za chini zile za county zina changamoto kubwa sana, hasa
kuweza kutenga makumbi fulani ambapo pengine inaweza wapatia nafasi wanadada kama hawa chipukizi wengi pale mitaani ambao wanaweza pata nafasi ya kuelekea pale, pengine wapate nafasi ya kufanya mazoezi pale. Kwa hivyo nafikiri inaanza na serikali, maanake katika serikali za ugatuzi, serikali za county lazima ziweze tenga mahali fulani ambapo pengine wanaweza kufanya mazoezi. Lakini ni kweli ya kwamba hasa wanawake si wengi sana ambao wanajihusisha na mchezo huu kulinganisha na idadi ya wanaume.